tumeshukuru sana kwa hii dispensary imetusaidia mambo mengi. Zile shida tulizokuwa tuzipata hapo mwanzo, saa hii hatuzioni tena. Watoto wetu wanasoma vizuri. Mayachani huna gurala bega kwa bega. Tunasema asante sana pamoja na Fatuma Achani. Wakati wakina mama walivunja ile kikundi yao, tumeona mkono wako. Na shukrani sana bana Biga bana kwa kuja kututayarishia dispensary yetu hapa. Venye umetufanyia Fatuma Achani, Mungu tu ni yeye ataweza kukulipa. Sisi kama kikundi hata hatuwezi kukulipa. Isitoshi, angalia misara. Sio makalanga peke yake. Angalia kuna msunga, kuna didi molel, kuna ingine pale inakuwa pale mnarani, kuna ingine na mingine na mingine. Tufanye kazi pamoja ili tuhakikishe hospitali yetu inazidi kupanda juu. Tunataka iwe Kenyatta ya Kwale. Inawezekana? Inawezekana. Na itawezekana tu sote tukisimama. Wewe pia usiachwe nyuma katika safari ya maendeleo Kwale. Tarehe 9 mwezi wa 8, mpigie kura Fatuma Achani ili kazi iendelee.